Wakati rais alichaguliwa, aliuza sera zake, mfumo wa beta, bottom-up economic transformation agenda, na hizo ndio sera atatekeleza. Unaona vile anaongea na madharau. Sasa wengine wanaamuka atekeleze sera za serikali ambayo iliyopita. Kubafu kabisa. Honestly, shut up everybody. Listen. President is William Samoei Ruto. We give up. Tuna give up. Mwaka ya kesho wewe endelea kupokea sisi tumeokopa. He has his agenda. Msiniletee bana. My friend, let us be realistic in what we demand from the president of this republic. Think before you start talking nonsense on this social media of yours. Hakuna haja ya kutukanana. Shindwe na shetani. Tuwaje kusumbuana. Tunasumbuana nini? So what? It's up to you. Mind your own business. Rudia tena. Ruto, Ruto, Ruto. Are you attempting to play mind games? Tuendelee style hiyo hiyo.